Yeah, so in Chepalungu kuna hii story moja inasemekana ili happen. Ile kuna raya fulani ilienda kukojoa. So kuna club fulani ndio Jumbo Club. Apparently Jumbo Club ni the club there you got. Mm. Na hii saa kuna raya moja inaitwa Silas. Na Silas anaguanga sodomizer. Mm. So Silas tu ali grab raya fulani jo akai rape jo for 12 hours. Jo. So in the land of Chepalungu. So unataka kuisha Chepalungu, Ian? Eh? Nikachapo Rungu. Na afadhali hii Rungu, sinio? Nika ile jaibu. Afadhali hiyo. Raya kutoke na Rungu. Afadhali hiyo. Kambia Rungu ya Moi, kama hii Rungu ya maisha. Ujuu chungu ikiisha, itapona. Lakini ingine ni chungu naishi na ye. It was it. 2022. Watu wakisherekea Hustler Fund. Nakumbuka. Yeah. I will never forget that year. Yeah. Yeah, lafu nizile za ile kitu Silas alinipitishia. Hata Sami Boy hajaipitia hiyo mambo. Sami Boy is a student. We anajifunza. Ukipitia hiyo uwezi fika hata Instagram. Uwezi tembea mpaka Instagram. Yeah. Alafu leo ni gani jo? Hii story ya Sami Boy ilifanya nikajua hawezi jajwa si. Uone zona msee kwa Instagram. Ufikirie anaishi vizuri. Kumbe mtu anaishi vizuri lakini hakai vizuri. What's up wisdom? What's up with the Chepalungu jo? So hige. Hii Sami Boy hakai vizuri. Ya hakai vizuri. Eh, kwa hivyo ukipatana naye hata kama ni kwa kiti ya bank lazima umbika vizuri. Hakangi. Unazunguka zunguka nini? Sami Boy sit down. Si ndio? Anaishi vizuri lakini hakai vizuri. Kuna tofauti. You guys Chepalungu? Unakuonaje jo? History ya Silas. Silas ali grab a man. Alafu hii raya, kwa nini unafikiri ilichukua 12 hours kusave huyo msee? 12 hours you guy ni sababu ya sounds. Unajua mwanaume, unajua wanaume wengi hawajakuwa sodomize. Sasa hawajui sound gani kutoa. Unajua mwanaume ukiwa in danger lazima ujue the sound to remove so that we can know you are in danger. Na tuwe na prakojo. Tumaka, misisi ndia wakuchuwa. Atujui sound hizi, atujui kutuwa hizi sound. Hii someone na kufuwa skuchiego, na shindwa ni nini? Yes sir, and then unajua tena, raya mob, zina believe, kama ni chali. Ana rapiwa na dem, anasikia vizuri. Raya mob zinakuanga hivyo. Watu kena online, come and rap me. Yani raya zinaambia tu dem, come and rap me, I'm waiting. Zile sound zenye alikuwa natoa, na believe zilifanya, raya hazikujua what is going on. Because, hawezi kuwa natoa zile sound kama za, oh Jesus, oh Lord, na unarepiwa jo you guy. Raya zitakuwa, wewe mtaani nini namzumbua? Sasa kama uko na bibi lazima kila mtu acho. Sisi wote tuna enjoy hiyo kitu. Si ati waanze kujifanya ati oh Lord Jesus. Niko sure hiyo time yote akisema hivyo. Oh, akikuchamuone mimi nafanya mambo. Rezi ilikuwa zinafikiria ni yeye ndio anachoyo. Yeye anachoyo. Niko sure kuna rezi ilikuwa zinapita hapo. Hiyo kitu kama hours za kwanza zikigonga mlango. Wewe bana ni iko kitu gani huko ndani bana? Hata sisi tuko na mabibi na watoto anaenda shule bana. Wewe choyo kitu suru sianze kuleta mama. Ya choyo. Raiko, imesiti. Tunacha imesiti lakini sasa tunataka kwani naira nyingine imeke sound ita Ouma anapiga nduru. Hiyo gopi. Hiyo raya inaitwa Silas. Sasa hiyo raya inaitwa Silas ina make manduru lakini raya azishiki rada, unaona? Because hata hiyo raya inamwambia, endelea kuvika nduru. Unafikiria kuna mtu atakusaidia. Unafikiria wewe ndio mama. Endelea kusema Jesus. Anachukua yeye nini? Nikoni nika feminist fulani wakana sauti ya kibuda. Sauti ya. Lakini pia, you guy anajua, kitu suwezi ya minia na yako ni,
mtu kana piga nduru, unajua ile nduru ya sex hata kana ni dem. Inakuanga oh god, oh Jesus. Lakini nyingine ni save me Jesus. Yeah. Eh, sasa unajua mali kama hapo ndio maana unafaa kupiga kitu kama eh shetani. Save me shetani. Kuja unitau unisaidie shetani. Sasa ndio watu wajua kuna danger. Because unajua raya za huko ocha. Au mtanta anajaribu kuchesa na chini ya Mungu. Anajaribu kuchesa na chini ya Mungu wavunje mlango. Hata ukisikia raya ikipita hapo, nisaidie shetani, nisaidie shetani. Mungu ameshindwa. Raya zikivunja mlango. Sasa bado umechua hiyo kwa kiti. Angalia nyuma. Imekuwa 9 hours. Angalia kama niko sawa huko. Era ego. Iko mtaka na touch. Iko mtaka na. Tuangalie eh. Unajua kile unjui ni. Hii time mlango imevunjwa. Yeye anataka kulan kijaka. Unajua kutoa alifanya nini? Kuwodo. Sasa eh? Silas lazima. Aguodo. Ana uodo. Aguodo. So ile kitu yenye ilifanya eventually come get. Kuna raya moja yenye ishapitia. Unajua. Ishakuwa sodomized, ni victim. Wa Silas. Ni victim wa Silas. Anajua Silas vizuri sana. Na anajua Silas is a silent sodomite. Anakuwa game nyamaza ndio utoe hizo sound out of kile uko na dem. Nikushu endi ali notice. Hiyo nturu iko familia. Iko familia hiyo nturu. Naijua. Sijui vizuri lakini naijua hiyo nturu. Because unajua pia hata kuambia zile ya zingine. Ashakutana na Silas face to face. Utakuwa judged. Sisi wa Afrika judge. Unajua mwanaume akianza kuna retizo rape story. Unachia nilikuwa napita kwa kichaka. Mtu akakuja akaniomba kiberiti, si kwa anachua kumbe ni mtu shetani. Punde si punde nasikia shingo iko chini. Nikashtukia bottom up. Nikashtukia ni bottom up. Nikashinda nini hiyo? Kwani unaniweka chupa ama iko kitu gani wewe? Si kwa anachua kumbe si chupa. Nilisikia movement. Kasema gisi la boto mabia sugoi. Nikatia isi boto mabia sugoi. Ini ingine. Nikamambia ukiendelea ntapiga nturu. Saila saa kusikia aliendelea. Akaniambia piga nturu. So hiyo rayani ili notice. Ikasema inataka tuvunje hii mlango sababu hiyo nturu inatoka namna hiyo. Lazima iko kitu hapo ndani. Iko muta mbaya iko kitu hapo ndani. Eh, ni kitu ndani. Hiyo sio nduri hiyo. So kaingia kapata. Lakini kwani Silas hakuwa arrestiwa? Ni Silas ali escape. Yeah, the reason hakuwa arrestiwa is because of vile Silas aliingia. Sasa Silas ni rapist. Oh. Vile umse aliwa save. Umse mwenye aliwaambia ile tunaendelea huko ndani. Vile aliingia the first thing kwanza alidu kwanza ni kuhagiana na Naira ya ilikuwa ilikuwa na sodomaiziwa. Because unajua ni victim anajua. Anajua kamia kimia kwanza unachai kitu nataka kwanza unasahau. Ujira imerepia bado inaogopa. Hii ni Naira nyingine imeishika ni nini? I am holding you. Just relax. Let the pressure go. You're in safe hands. Naira nyingine ogosha, ogosha. Huko shia mtu nifanya kitendo. Nafanya kitendo aji. Sasa hapo ndiyo Silas alipata njia ya kue. Njia ya kuenda. Hapo hivyo before ya zingine zingie. Ndiyo watu wawili wameshikana pande hiyo. Wanaume wanashikana pande hiyo. Sasa Silas anaenda. Sichamini nimepata wanaume wanashikana. Sayo raezi meshikana. Kukiraya. Usichali, usichali. The first thing you do, don't take a shower. Don't take a shower. Just go to the hospital. Wate tukufunge leso.